kutokuosha vizuri kwapa. Hey, osha vizuri kwapa. Narudia tena, osha vizuri kwapa. Weusi kwa pani imekuwa ni changamoto kubwa sana Kila katika video nikipita watu wanapenda sana kujua namna ya kutoa weusi kwa pani. So kabla sijaenda kukupa dawa jinsi gani ya kuepukana na hiyo changamoto, na naomba tupitie kidogo tu ni sababu gani ambazo zinasababisha kuwa na weusi kwa pani. Zipo nyingi lakini leo tutazipitia chache. Ya kwanza ni kutokuosha vizuri kwapa. Hey, osha vizuri kwapa. Narudia tena, osha vizuri kwapa. Wakati unaenda kuoga, sugua vizuri kabisa kwapa yako, isugue vizuri kabisa kwa katani gumu inakuwa poa zaidi. Nyoa vizuri, au siwe. Jambo la pili ni aina manukato ambayo unatumia. Asilimia kubwa inakuwa ile deodorant. Kuna baadhi ya deodorant zinakuwa sio nzuri na sio rafiki kuapply katika kwapa direct. Kwa mtu unapaka katika kwapa, huwa inafunga pores, na pores zikifungwa kinachofuata ni kutoka vipele vitakuletea weusi. Inakuwa ni changamoto sana. Jambo la tatu ni kwamba maybe ni ugonjwa wa ngozi, au sio. Huo ni ugonjwa ambao umesababishwa na bakteria, kwa hiyo unahitaji kwenda hospitalini kwa uchunguzi zaidi. Kwa hiyo kama ukiona hizo njia ambazo nitakuelekeza hapo itakusaidia, huenda unabidi uende hospitalini kwa uchunguzi zaidi. Okay, so njia yetu ya leo ni nyepesi sana ambayo unaweza kai-apply tu. Hata mtoto aliyozaliwa leo anaweza aka-apply bwana, usio. Okay. So kitu cha kufanya bwana, hakikisha una kiazi chako kile mbatata kiazi cha chips, unatoka kikata katikati vile unasugua katika kwapa yako kila siku asubuhi na jioni. Kwa unachukua kiazi chako vizuri, unakuwa unasugua kwapa yako kila siku asubuhi na jioni. Ndani ya wiki moja utaona matokeo mazuri kabisa. Okay, so hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, unaweza kuchukua hicho kiazi ukakiblend vizuri kabisa ukapata yale maji yake au vile na makapi yake, ukaweka pamoja na aloe vera una apply vizuri katika hiyo kwapa yako. Una apply vizuri kabisa, na pia unaweza kufanya asubuhi na jioni. Ndani ya wiki moja matokeo utayaona zaidi. So ukifanya matokeo ukiyaona, unaweza unaendelea kila siku au pia unaweza ukaacha. Kwa hayo yote ni maamuzi ya kwako mwenyewe, lakini utajua mwenyewe. Jiulize, ukiacha itakuwaje na ukiendelea pia itakuaje. Okay, so hiyo ndio njia rahisi zaidi jinsi gani kuepukana na weusi kwa pani bwana. Okay, so kwa wale watu ambao wanahitaji kupata elimu zaidi au wale watu wanaohitaji kupata cream nzuri, nchi katika namba 0756 400 563. Nashukuru sana, tukutane tena wakati ujao.